Did you get it? Did you get it? Don't forget it. If you don't get it, I get it. We are in Naivasha. Yeah. Yep. Yeah. Uliniteza sana Wajua Kijiji ni mbibi kigoma Misha uwa Mimi leo ni poda Halie ni penda isha uwa Je wataka kumjua Jina Chusimberela Rudi BGB on the side field, BGB on the house. Nini kiyama, pendo, kiyo. Watobaki mwetaji kusikia monitors ya? Ah, watobaki. Zae. Sumalize ishuri. Pia kwa house. BGB on the side field, BGB on the house. Kiyama, pendo, kiyama
hecho nini kiama. Mara ya mwisho mina wewe kulala kipindi kile twasoma shule ya msingi Kigoma. Jua ulinipenda ila kutaka penzi kulilinda, ungesema mapema. Mimi leo ni BVG. Can someone tell me the meaning of CV? Did you get it? If you don't get it, Sisiki, if you don't get it. Yeah! Did you get it? Did you get it? Don't forget it. If you don't get it, we are in Naivasha. Yep. Video, of course. Ulinitesa sana. BGV of the side field, BGV of the house. Nini kiama pendo kio. Nini kiama pendo kio.